Kule Ufaransa, hasa mjini Paris, wanasema hakukaliki. Huenda ukajikuna usiku kucha. Huku mataifa mengi duniani yakipambana na majanga mbalimbali, Ufaransa inapambana na janga la mlipuko wa kunguni kabla ya mashindano ya Olimpiki ya mwaka ujao. Watumiaji wa mitandao ya kijamii wamechapisha video za kunguni hao wakitambaa kwenye usafiri wa umma, ikiwemo treni za kasi za Paris, na wengine wakionekana katika kumbi za sinema na hata uwanja wa ndege wa Charles de Gaulle. Kulingana na naibu meya wa Paris, hakuna aliye salama na kwamba mtu yeyote anaweza akawapata popote na kuwabeba hadi nyumbani kwake na kugundua tu pale watapokuwa wameenea nyumbani kwake. Miaka mitatu iliyopita, serikali ya Ufaransa ilizindua kampeni ya kupambana na kunguni ambayo ilijumuisha tovuti maalum na nambari ya simu ya dharura, huku idadi ya wadudu hao ikiongezeka. Zaidi ya nyumba moja kati ya kumi za Ufaransa zilishambuliwa na kunguni kati ya mwaka 2017 na mwaka 2022. Hayo ni kulingana na wakala wa kitaifa wa afya na usafi wa serikali ya Ufaransa. Serikali ya Ufaransa inasema kuna takriban watu milioni 3.6 wanaokuja Paris kila siku, na wimbi hili linachangia kuenea kwa janga hilo. Watalii wanaosafiri na wageni wanaokaa katika makao ya muda mfupi huenda wakaleta kunguni wakiwa katika mabegi yao ya usafiri au hata vitu vingine. Serikali pia imependekeza kwamba wananchi wajikakamue na wafue nguo zao, waanike magodoro juani, na pia wasafishe fanicha zao na mazulia, na ikiwa swala hili litaendelea, wawasiliane na kampuni ya kudhibiti wadudu. Hata hivyo, hali hii inatokea wakati ambapo nchi nyingi za Ulaya zinaingia katika msimu wa baridi, ambapo huwa ni adimu kuonekana. Lakini la muhimu zaidi ni kujua iwapo serikali itaweza kukabiliana na changamoto hii kabla ya michezo ya Olimpiki mwakani. Wataalamu wa afya wanasema kuwa kuumwa na kunguni kwa muda mrefu kunaweza kusababisha hali ya huzuni, wasiwasi, kukosa usingizi na matatizo mengine ya kisaikolojia. Jiji la Paris, ambalo siku zote limejizolea umaarufu kwa wapenda nao, hivi sasa limepata sifa nyingine ya kuwa jiji la kunguni. Hawa kunguni jameni, laiti wangeweza kuwa ripoti hata kwenye kituo cha polisi. Wananiita mhenga mtundu, lakini wewe ukiniita Kevin Phillips Momanyi, taitika.